Tena nataka tuongelee kidogo swala la kutengeneza oil za kuondoa michirizi. Kuna product nyingi sana mtaani na kila mtu anazalisha kadri ya uwezo wake anavyojua yeye jinsi ya kuzalisha. Na mimi leo hii nimeamua nije nionyeshe malighafi ninazozitumia mimi kutengenezea stretch mark remover oil, ambao video iliyopita nilikuja kuonyesha oil yenyewe. Video hiyo hapo juu unaweza kugusa ukaenda kuiangalia oil yenyewe ambayo ni ya kwetu sisi tunaizalisha wenyewe. Kwanza niseme kwenye uzalishaji wa kila kitu, kama ninavyokuja kufundisha kwamba kwenye uzalishaji wa kila kitu lazima pawepo na bezi itakayobeba kile kitu unachokizalisha. Na sisi kwenye hii oil bezi yetu sisi inakuwa ni castor virgin oil. Ile ndio inakuwa ni bezi ambayo tunaitumia sisi. Lakini sio hiyo tu. Bezi kubwa ambayo inakuwepo mule ndani ni kwamba tunaichanganya na unga wa maganda ya machungwa. Kwa hiyo tunachukua maganda ya machungwa, tunayakausha, tunayasaga, alafu tunayaweka mule ndani ya ile virgin oil. Baadaye sasa tunakuja kuchanganyia na vifaa vyetu ambavyo unavyoviona hapa. Na leo nitaka nije nikuonyeshe hivi vifaa ambavyo unaviona hapa. Hivi ndivyo tunavyochanganya kwenye mafuta yetu sisi ya kuondoa michirizi. Mafuta yetu yana uhakika wa kuondoa michirizi na wengi wametumia, wameshaanza kutoa matokeo mazuri na pia yanatoa matokeo ambayo ni ya kuridhisha. Japo kuna mwingine anaweza kukuambia bwana yanatoa taratibu, mwingine anakuambia yako vizuri. Hiyo inategemeana sasa na ngozi ya mtu au na umbile la mwenye michirizi mwenyewe au muda iliyokaa hiyo michirizi. Kama ni mara kwa kwanza kufika hapa, basi ni kuombe ujiunge nasi kwa kugusa kitufe chekundu hapo chini. Pia unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki. Unaweza ukacomment kama una comment yoyote unataka kuiweka hapo chini. Pia unaweza ukalike video zetu. Tuanze moja kwa moja. Leo kumekosekana kitu kimoja ambacho ni unga wa nini? Unga wa maganda ya machungwa haupo. Pia ile virgin castor oil hapa haipo, lakini vyote vipo. Video namba 2 ya hii video nitakuja kuonyesha sasa jinsi ya kuzichanganya hizi malighafi zote. Kwa hiyo nitakuwa na kila kitu muhimu ambacho kinahitajika. Nianze na hii hapa. Kama unavyoiona, hii hapa ni oil. Kama unavyoiona ni oil inaitwa XT 2022-14. XT 2022-14. Hizi ni kodi za dawa, sawa? Kwa sababu hizi dawa zote hata ukienda pharmacy unaweza kukutana nazo. Sawa? Hizi zote hizi kama unavyoziona. Hizi zote hizi unapoenda pharmacy, hizi zote unaweza kukutana nazo zote. Hii hapa ni kwa niaba ya kuchanganya kwenye mafuta yetu ya michirizi, na inasaidia sana kwenye kuondoa ile michirizi ambayo imepasuka. Yaani wale watu ambao wana michirizi imepasuka sana, hii dawa inafanya kazi ya kusaidia hizo shughuli. Kwa hiyo tunaichanganya mule. Nitakuja kuonyesha kila kitu kwenye video inayofuata. Video namba 2 ya hii itakuja kuonyesha jinsi unaweka kiwango gani na inafanyweje. Na nitakuja kuonyesha jinsi zinavyomixiwa zote, kwa sababu hapa kuna mafuta mazito, kuna mafuta mepesi. Kwa hiyo ili zikae kwenye hali fulani kidogo zishikane, japo zinaweza zikaachana ukaona moja imetuama chini nyingine ipo juu, lakini nitakuja kuonyesha kwenye video inayofuata vizuri. Hii hapa kama nilivyokuambia inaitwa TX 2022-14. Hizo ni kodi. Kuna hiki hapa. Hiki chenyewe kimeandikwa Kichina kabisa. Kimeandikwa Kichina, lakini kazi kubwa ya hii ni kufanya nini? Ni kupunguza nguvu. Labda unaona tunavyotumia hizo zote ni nanili zote za kufanya nini? Za kuondoa michirizi. Kwa hiyo kuna zile ambazo zinawezekana zikawa zina nguvu kubwa au nguvu kali. Kwa hiyo kidude hichi au maji haya yanatusaidia sana kupunguza ule ukali wa ile dawa ambayo isije ikaasiri kwenye ngozi za watu. Kwa hiyo maji haya yanatusaidia sana kwenye kupunguza ukali. Tuna hii hapa. Hii inaitwa Repair Skin Tessure. Kazi kubwa ya hii hapa ni kurepair ngozi au kuitoa ngozi sehemu labda ngozi ilikuwa imeshakuwa na uharibifu, inautoa kwenye uharibifu inaoleta kwenye hali yake ya kawaida. Na hii ndio inatusaidia sana kwenye michirizi ya michirizi ile ya uzazi. Hii hapa Tessure
inatusaidia sana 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 kwenye ile michirizi ya uzazi. Yaani kama mtu alikuwa ni mjamzito na tumbo lake linakuwa lina hali fulani inakuwa inaonekana. Kwa hiyo hii hapa inatusaidia kutoka kwenye ile hali na kuleta kwenye hali ya kawaida. Kuna hii hapa inaitwa Mami Care Bell. Hii inaitwa Mami Care Bell. Hii ni essentials oil. Hii ni essentials oil kama essentials oil zingine, lakini kazi kubwa yake ni kurepair. Sawa, ina repair na yenyewe kwamba tumbo, ina repair tumbo yani. Michirizi yote ya tumbo, michirizi ambayo ina mpasuko, michirizi ya nini, hii hapa ina repair sana. Ya tumbo, ile tumbo labda unakuta vizuri. Wote wazazi wanafahamu hivi vitu. Kwa hiyo tumbo jinsi linavyokuwa, kwa hivi hii hapa inafanya kazi ya kufanya hiyo shughuli. Tukija hapa, hii hapa inaitwa stretch mark oils. Kwa hiyo hii ni stretch marks oil. Labda kuna mwingine anaweza akasema mbona hakuzionyesha kuzifanya nini? Ngoja nifungue moja hapa nikuonyeshe kwa ndani inavyokuwa, japo zingine zinaonekana kabisa, lakini nitakuja kuonyesha vizuri jinsi siku ya kuchanganya. Siku ya kuchanganya nitakuja kuonyesha vizuri. Oil hii hapa kama unavyoiona, hii ni kwa niaba ya michirizi. Sasa, kwa hiyo combination ya vitu vyote hivi, hii oil inatusaidia kwenye michirizi ya namna yoyote ile. Iwe ya mapaja, iwe ya nini, hii ndio inatusaidia kwenye hiyo shughuli. Na nyingine ni hii hapa. Hii hapa pia inaitwa oil, lakini inaitwa serum au unaweza ukaita whitening serum. Kama unavyoona, whitening serum. Yenyewe ni kazi yake ni kwenye michirizi. Sio kwamba ni serum ya kung'arisha, hapana. Hii kazi yake na yenyewe pia ni kwenye michirizi. Sasa hii ambayo ni whitening serum, kazi yake ni kwamba hii inatusaidia kufifiza sasa. Sawa, kama michirizi ilikuwa ni ya namna fulani, inaing'arisha ile michirizi inang'aa. Alafu mchanganyiko wote uliowekwa huko ndio unakuwa sasa ni ile kazi ya kufifiza, ile kazi ya kuondoa. Kwa unakuta vitu vyote hivi nilivyovitaja hapa ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Inasaidia sana kwenye mchanganyiko wa kufifiza, wa kuondoa, wa kufanya nini. Kwa unakuta ni combination ambayo yuko vizuri sana. Na sio 6 tu, ni 8 kwa sababu hapa bado machungwa, unga wa machungwa bado pia ile castor, virgin castor oil na yenyewe pia haijawepo hapa. Kwa unakuta sasa haya combination ya haya mambo unakuta inakupa kitu ambacho kinakuwa super zaidi. Kitu ambacho kinakuwa yani ukitumia, unaona kazi inafanyika. Kwa hiyo mafuta yetu ama oil yetu ya michirizi inatengenezwa kwa namna hiyo. Malighafi zote hizi zinapatikana, unaweza ukaenda madukani ukaulizia na unaweza ukayapata. Aidha labda unaweza usiyapate, basi unaweza kuwasiliana nasi kama tunazo ya ziada, basi tunaweza tukakuuzia. Nikukaribisha Rabuan, kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi usikose kujiunga, gusa kitufe chekundu hapo. Pia unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, tukaendelea kuungana hapa Rabuan TV. Kijana Nastro, tukutane video inayofuata, namba 2 ya video hii.